Ni siku nyingine tena tunakutana na shika mike kwa ajili ya kukupa burudani ya mpira wewe, kuchambua magoli ambayo yaliofungwa vizuri. Burudani hii uweze kuipata sehemu yoyote zaidi ya hapa Swenx Online ama Swenx TV. Kitu cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe na kucomment kuhusiana na kipindi hiki ninachokifanya kutokea hapa Swenx Online ama Swenx TV. Katika mitandao ya kijamii unaweza kutupata kwa kuandika neno Swenx Online. Instagram tunapatikana kama Swenx Online, Facebook tunapatikana kama Swenx Online, pia usisahau TikTok tunapatikana kama Swenx Online. Namba ya WhatsApp nitakuwekea hapo chini. Basi nisikulie mbii nyingi sana, wewe bonyeza neno subscribe na kucomment ili kunipa mimi moyo. Manake napoiona comment yako, basi mimi najipa moyo kuongeza kasi zaidi za kukutengenezea video za magoli ama video za matukio yote ya mpira. Leo katika Swenx Online tunaenda kupambanisha magoli. Yupi ambaye amefunga magoli mazuri na yupi ambaye anabidi akaze buti ili amfikie mwenzie. Hapa tuko na Mayele pamoja na OKWI. Huyu Mayele siku zote waga tunajuaga ni wa Yanga, na huyu OKWI tunamjua ni wa Simba, ila kwa sasa hivi kama vile ameondoka hivi. Sasa siji nilipata tetesi kwamba atarudi, sasa sina uhakika kama amerudi au atarudi. Ni wewe shabiki kukomenti ni mchezaji gani ana magoli mazuri kati ya Mayele pamoja na OKWI. Yani una komenti mchezaji ambaye aliyefunga magoli mazuri kati ya Mayele pamoja na OKWI. Nadhani hapo tumeelewana. Yani ni wewe kukomenti, una komenti kwamba hapa mimi namuona Mayele au mimi namuona OKWI. Basi bila kupoteza muda tuanze na goli moja, goli la kwanza. Goli la kwanza la Mayele, hem tulitazame kama limefungwa vizuri. Ili goli la kwanza la Mayele kama limefungwa vizuri, basi unaweza ka comment. Hii ni Swenx Online. Amepita huko juu mashabana na kizani kule mchezo zuri mambo ya KFC. Noma. Ni goli ambayo liofungwa vizuri sana. Kwa mimi mtazamo wangu naona goli ili laki mambele mambele. Ni goli ambayo liofungwa vizuri sana. Basi tuende kwa OKWI. Nafasi ya pili hapo, namba mbili, OKWI. Unaweza comment hapo Mayele ilo goli lake umelionaje. Tuende kwa OKWI na yeye tukamuone. Mbaya sana kona ndani. Chiza kiza ndani ya Hassan Abis. Imane OKWI yuko ndani. OKWI! Ebwanae, uyo ni OKWI. Ebwanae, ili ni goli ambao liofungwa kimaridadi zaidi. Yani kimataifa, kimataifa na mataifa. Ebwanae, mbona hili goli sana ni kali sana la OKWI, Emmanuel OKWI. Wewe ni shabiki ambaye unayetoa maoni kwamba kati ya magoli ya Mayele pamoja na OKWI ni yapi magoli ambayo yamepigwa vizuri sana kumzidi mwenzie? Ila hili la Emmanuel OKWI, ni noma sana. Kitu cha msingi sana usiache kuweza neno subscribe na kucomment pamoja na kushare ili marafiki zako wote waje waangalie hii video. Tuende kwa Mayele tena, nafasi ya tatu. Sasa ameshaingia Dixon Jobu. Banae,
huyo ni Mayele, sema Mayele. Kutokea Yanga huyu mshikaji. Ili goli sana limepigwa kimaridadi zaidi, kimataifa na mataifa na mataifa hawezi kulifikia ili goli. Yani ni goli ambao liofungwa kimambele. Ilo ni la Mayele. Ni wewe shabiki tu kutoa komenti. Kitu cha msingi kama mwanzo nilivyosema, kwanza usiache kubonyeza neno subscribe. Twende kwa Okwi, Emmanuel Okwi. Twende tukamwone Okwi na yeye majabu yake. Hii ni nafasi ya 4. Ukishangara karaka mengi, asante kwa sisi kwenye nola tari Okwi. Sema tena Okwi. Huyu mshikaji huyu magoli yake yote ni ya kimaridadi, yani ni ya kihatari hatari. Binaona hizi njemba hizi mbili hizi. Magoli yao ni hatari sana. Hiyo ni nafasi ya 4. Basi twende nafasi ya 5 ambayo inamdondokea Mayele. Kucheza. Ni yeye na Mayele. Amechanja mbuga Farid Musa kimkatasi je wawa. Pasi zuri fista. Banae, huyo ni Mayele. Tuseme tena Mayele. Sema tena Mayele. Ni goli ambalo liofungwa kimaridadi zaidi. Tuseme tena Mayele. Tuseme Mayele. Hiyo ni noma zaidi. Ni nafasi ya 5 hiyo Mayele. Kwa goli zake 3 Mayele zimekwisha. Tunaenda kwa Okwi. Okwi tunamalizia goli la 3 ambao ni nafasi ya 6. Kila mchezaji alikuwa na goli zake 3-3. Kwa huko Mayele tumemaliza 3. Tunaenda kwa Okwi tunamalizia 3 ambayo ni nafasi ya 6. Ni wetu kutoa comment kwamba mchezaji gani kati ya Mayele na Okwi amefunga goli zuri kati ya goli hizi. Tuende nafasi ya 6, tunaenda kwa Okwi. Yupo pale nyoni. Okwi! Okwi mtu mbaya, Okwi mtu mbaya sana. Ni nafasi ya 6 hiyo ameshika Okwi. Paka mimi mwenyewe kwanza naguna. Huyo ni Okwi. Sema wewe Okwi. Huyo ni Okwi ametufungia na yeye goli zake 3. Kitu cha msingi sana, usiache kubonyeza neno subscribe na pia kutoa comment. Mimi sasa hivi hapa kitu cha msingi nasubiria comment yako kati ya Mayele na Okwi. Yupi ana magoli ambayo yaliofungwa vizuri kati ya goli hizo 6? Goli ambazo kila moja goli zake 3, Mayele 3, Okwi 3, kwa ukijumlisha hapo zinakuwa 6. Hii ni Swenx Online ama SwenxTv. Tunapatikana Instagram Swenx Online, Facebook Swenx Online, pia Twitter Swenx Online. Naweza nikakosea hapo nikasema Swenx. Pia TikTok Swenx Online, sema Swenx Online.